Bienvenue sur votre chaîne RadioDHOIF. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتكف وننسم والتنية وكمور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يما زي شيرنا ني يا هو مزي وجاو غاري باراو ريرا تشاغو اي رئيس واحد بلا كمور يبهت رايهوندا وانا كمور rendera tsungue fikira za nyumeni maendeleo ya nyumeni mahamengo mine na mine ya tambu itsoulela tambu na mashaka sharia ngashishanji wao ili mtu yake na mvu hau yake na yezi njinji kabati mzima harumo wandwa wonti pia paro fikirie maraya wana wakumor, watukufu wananya. Ngarien shio ze tabu da sino wana hanyu ranzi hena tasi huja masihu. Ngaru wasumisao, ngaru walilao, ngaru wankadreo. Ejiti hadizatu nubura wa hundre, toma ya maudu, vuma walila wajua mlele. Wanaungaru wauna wetimizi ya misomwe hao, wejundo mapareni. Kwa tina toma. Ye sistemwe de sewenti inu. Ranzi maha minji. Ye hansi ukana umuhimu do ukaya uwandu wa yende sawo wa undeze huto muzao. Aloko sisi maraia. Ngari nshu haruma tabu. Ze tabu izo. Ngari zona warumu msomo. Ngari zona warumu unono. Ngari zona waharumu hauto undamba hindu wandu wale. Yavo, rimbalia ni uzade usu kwa leo. Hawka rimbalia ni movement ya wandu ikau ze fikra zao ne ze roho zao zitoshiha. Imumayo hamba huri. Fasirabo haraka uhimeri tapidienzi. Haraka ba wakati ngu mziro, ngebido riveze. Haraka. Banga bandu wanza wa ikadamize. Ngabwasa wanza wa itemro. Yabo, wananti wa kumori. Kartu yonde ratowe, Muhammadi ribehe abudu. Kartu yonde ratowe, nkwandu ya nkudi, lona fulani, rinike fulani. Hawke sistem urendesa wa inu, inu nkandu wa nkudi. Ishondora wane, ishondo tsotowe sistem kamili. Yungi una nguzo, kwa unge bidonde razitowe ze nguzo hizo. Nguzo handande lambokana, sirkali karisera. Bahengari mlabiaoni, e kamari wasuli, sirkali ngujoriria. Sirkali ngujoriria imaraia. Hawkesha tuga sirkali atora sera, dabwakane mahakama ya tanganyi wabazima dione, no wando desa wenzi. Abwe mbwana hatu dukana ngara dora tambaze kabisa. E mahakama ya lawane no mwende desa sirkali. E kara isu wadabula nguvotewa, e juji ngujovotewa. Eka e gouverneur ngu votewa, e procureur ngu jo votewa. Beka hama wandwa wa votewa, e procureur ne majwa votewa, e mfaume wa wene chef wa wende sharia. Shakona uparwa ni mdwa dwambi waka namfanyejau. Abo sisi sonti pia simara ya wakumor. Nyonti wana wakumor, nga mjo hundaze haki za hanyu. Hawka mungu ni mweza nukweza risikitisha. Dabraona wanadamu watimuzi hizi randaru watolo hazini. Watuka hata mzima ya subuti ya shitaki, hawka kawujo yonti pia wakana ya shitaki ketina hata mbamana. Wana wakumor, heni jodhumliwe hakia hengu jojua maudu ndia shitaki, haukabeshke dera isi wa daula. Ngujo mshitaki ya rejezi waze hakizahe. Yone nguzo ya mwando, rendora nguwe. Nguzo ya bini ndeze sora faza mali. Zatonga nuse wanademu wa undao mali menji, na loke marai yangu watambi hao.
Ngabona komoro wanshio na mkata dipe kesho de shabula shao usiku kamili. Ngabala perdi emuera isi kartu ijoshinda ilise miji ya kamili. Namkerathi. Mweleo kwa wakati uja. Rizie zeno gozini. Karna ujua riki haruma zenti maskini riki na raisi kwa unguli ibu wa menji rahana raisi wa hezenti tajiri. Karna ujua kana tse maskini riki na mawaziri wa libao mjuma zenti za tajiri. Uo. Yoti mendeleo. Izoti sorafa za mali. Nga sibanunga ritabi hao uto hunda mbala kire risomese. Ngatabia hao hoto unda mbahiri rehenso wana hatu wasome. Sabunga bondu wanyisawe ze erayu zahe daula inu hama ondo kazao makala ya mila. Wajitajirise. Bada avu, nabala wana hatu kwa tina bahanu bonjia wasome. Wajitajirise. Nabala ze lapitali za hatu zirende hama jumba yofia. Wajitajirise. Nguzi ya raru do maskini kawo nguo ponti juvanu. Wandisa wakai mashababu watu ndemba hazi wafanya. Watijuhunda mshahara wakanu wajonda mba nduwali. Yabo. Gabando johaba ukanabala. Ima nabatu hazi. Ima nabalo maskini. De ila nena mna deze sorafaza. Tindizo ila kusudi. Ila nguzo ya he system. Hauke kama wandu nguwa uma maskini ngarjo baki wa mezi. Abu wakati huo, hena mnandongo mtiti, jofanyiwa, ngarjo remakoti. Hena mnandongo mtiti, jofanyiwa, ngarjo remakoti. Rambo kana, umwe hato fanye mbabi hila. Iyo tide na mnandwa kole lanti. Eka hama ujiundu nga wana wana wararu watu na mbahazi. Ngabo mzima rongo mwastaji kusubuti wa mbambatongo habo ya kaya abongo jamini ukana ule katsula wa mbambatongo ule ulo harumu mbastaji mjotolo na balate staji na katsulibwa. Abo risiki nishi orja ubaki wa mezo sonu mwandu wala. Abo zembo anazatu ukana dira waneno ubure ulo kumoribano. Zembo anazilondo ukana dira waneno shomaji ulo kumoribano ili uwana wansi wa mde hazi wafanya. Deka wa mdu hazi wafanya. Nguwa jojua wajikimu. Nika wajikimu kwa nako miduni wa huandu wala. Yonde imana kwa nangari wanao no usikini ulo motiba. Wanati wa komori. Hususan deni mashababi. Hena usiku nyu kansi harumaze plus publiki mwamba ukana nga mwanzao rishanje. Basi wakati wabadili tisa unuja. Narishanje. Narikause dira. Narikause nkade yentinuye desi wanamna nyendo jina. Narika use enti inu irohe haru omi hononi, haru mwashe kundisha nusu ya wandu, uenda unorejei, uweja wafanya zila wizo na sire lila. Runde bati, leo, ngasina mdu rirongo leo. Hakwe muvu mahuri, ngerongo leo wawika wakabati mdu aparushezo ambao. E muvu mahuri, ngerongo leo wawika wakwa japaro hunda mdu ya wawuzi sefikira. Ya hanyindanyi wakati uja na rehime ritapilie yenti. Ngabu wandu wa mshangazauni. Wamba ukananga ze voti zozisa. Na mtede mavoti. Na mwede mavoti. Na mwede mavoti beka masisi ne ravote wa simu mahuri. Ngari mlabia unu kabati mdujo subuti. Kabati mdujo rehibia. Hauka ngari juhenda dasina ya hatasha kabati mdujo rehibia. Mtikubali mdu wa mshangazana ba mtede mavoti na mwede mavoti. Nekaka mdu mavoti na mwede mwatsunguendo. Baka bati juri shangaza. Wananti. Watukufu. Wakati uja. Wakati uja. Yenti hatu ikoza haku. Ijuru ulo wakadozi nji. Narende rawata sheda lao. Sonti pia ngarenda urata hile dalao. Wala anfa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nyezi mgu kao harimbu nelejina la hae. Nga mjitekelezo baada humomba mnyezi mgu. Ni mwambeni wa komore. Mnike u aminifuwa hanyo. Cheka nga mnikao mniombe duainu.
niombe ukaya eka Mwenyezi Mungu joni ka hikma na akili ike njema, unike na wanadamu ikao ngojoka na imani wanzenzi nu wanzingize nike mwafaka hensi unike yezi ikanga mwombo mnikeyo sheka Mwenyezi Mungu kana ka unika hizo ngojoka ka sibabu ikao le jina langu li jelivungulo nai njena nzie tarehe nai yabonga mwombe wa komori na mwombe dua Mwenyezi Mungu anipe na shari shaezi nti hunde ntike karibu niyo sheka Mwenyezi Mungu ngo nikoezi yo bwa komori ije nifanye njema ni hitare ni picha njema nike mfano mwema bainga mumboni wa komori hizo ni aminimu haukanga muamini ukae ntino ila dhimu ike huma amani yentini ila dhimu ike huma raha yentini ila dhimu ike huma mishiliano wake uzima wa hema siwa yomane genga mringo ya fursa ino ni mambie ni uka wa komori yeti ya komori ranguguru wao ngetambi hao ngayono majoto menji ngefanyi hao nai nike nga mibamu jano ana wa komori ikanga mjuhamba ukaya osiku nafungwa tika senkiemu osiku nafungwa andani sababu nentinu sifungwa ni mamerseneri fungwa nkado mbili tika terminali donafungwa tanjaunre baki sababu ndiyo kati jondo prizo yaba mwanzo nambi ukanga miwa mwijano wa 19 na disawi wania rango mzali hanuwa hangu shanchi wania hapupa ukanga mwanzo ni hunrezi mtui wania hapupa ukanga mwanzo ni kiwa mwija no andru wa jodoti ya makurunundu shanga mwanio au kamjo kenti nge tambi hao yenti nge tilo unyimani yika kijaladhimu zikahe ekamnu zisa ima utajio hangu weza bai ndina njia ni wanilie nti hangu wakomori watukufu ikao ngamjosubutirambi uka wanruwenji wakati uhamba uhuru wanti inde rambo suverenite yowe nyiyo ndanyi suverenite yonge ngiyo ya hepeplo komoria yonde nandunambi eka mnikeyo heu tukufu hanyo nezi ankli za hanyo mrezito mangalie ikma ya hatu sonti mwone le tabia la hatu mwone maendeleo ya hatu mwone wa mjibalio wa hatu no mjitole wa hatu eka mwono kanga mina tabia nzima ya nistahiki ikao ni keva mwija no anruwa hende sentino ritonga manilio ya wonga mwombo mniko aminifuo eke taradudi ngiyo mhakikisha ukanti ya wumimi gamjoka na uravi hauka ya wonje stahiki ekanti na tabia njema mtuanze nti yangu shanga mrejete na sisindie nga mwombo ze duwa za anyo niombe ya Mwenyezi Mungu hatu uke ekanga mwure maktaji wa nuni ya tahao Mwenyezi Mungu ya nike ankli njema na uoni wema ni hunde na anru wema rujo ufanya wa komori wa ntipia wake humaraha wala humachida nga mwabenu wa komori mana natama ni leo nike wa mwija no anru wanzo ende sewa usuwa hentino dokaya enti ngetabia mwanzo varejei handani vake utulivu vake daula ya uhaki inuramba eta de droit nga manzo ikao ze institution za komori zikani ya mwamishinji mema zikani ze vu ne ze fursa za hazo zikae nga mdagwemia aduka ye mahamili hakanga mwambio ni de mahamili ikao ikamni chagua njoka unkae mwanama mzuwani ya rengenzi inu rejeze ya ordre constitutionnel ani rejeze za institusyo zibaki elizakaya baya mambo kaya mahamili hiyo mahamili ya usulehifu mahamili ya mwelewano mahamili ya mahadisi ya urekebesha za institusyo za tuzonti pia haukanga mwambioni kakanitilano jeza usiku sha 2020 nga mjomka mwana mzuwani ya rengenzi hili wakati uwe ekari uru wana nyasi ikauri mtendeza mwashishisha mzuwani ridunga na rijadi nkema na nyesi umwali nga rujo ufanya wanadamu wa kongomanyo wanzari lenti inu iliri ilele vazima ya voze fikra za utumi ze fikra za maendeleyo nga zujo urenge mwana nyesi uendele shai mahamili ngeo makhusus ya ukaya yenti ipare tartibu itikaye itikera isi ikao wa ujiona wa utakabari wa uonewa komori, wa uvulumuwa komori, wa utabisho wa komori. Na minga mdagomia aduka ya wakati huo.
Et quand on a mis état de droit, Gabajoka média, il y a un peu de journaliste. Gabajoka, on a commencé à faire un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Mwania, ujona jiwa ni mahakama ya mwenye, shaye sirkali, uyoke na uparu mwanilia. Gabajoka wananzi vakaye mahakama ya kweli. Darjofanya hali kwe mahakama. Kabanoka raisi jodo yanti mahakama jaya rumia. Silaha. Ye mahakama, arjonti mahakama, ikawe ya juju mjoka na manda. Ikuwa kujantua ne parloma. Ye manda yungu joka wanruwa executive na society civil. Yankiwa amanda katimu joho mkome. Ye sayungu joka ne nafasi ya ahi ya hukumuro. Vakena ikawe joka wajushi mtunde. Ye kamru wa mahakama fanya itendo. Ngujo laaniha ya tolo ya tiparu kamru wa mahakama tena. Kabanoka mahakama ajuru milo ni mru wa sirkali. Yabo ye jiji ngarjuamba inamovible ndi rjuanti majuju wao ili wakane nafasi kwa ngarila mwe mahakama. Rienti jeshi. Jeshi lijo urumishi enti lijo karepiblikeni. Lijo uvayano, lilendo, like profesioneli. Lisaidilwa, lihantiwa, ukale jeshi wijo ngarjo ujitenga, lende. Yabo ngabo ilo muhimu liho mifundi ya handani na mjeo shababi. Ukandu msomo handani, msomo ikango ujudunga na nahazi. Ya mgarjo kawusi universite ya Komori. Karna uforme mashomeri tena. Garjo jana branchi kawo misomo ya ufanya hazi mna ujoro havo. Ya nje hazini. Ya hazi kawo ya Komori mwazi utaji yao. Nana ze program. Garjo zibadili universite. Ika universite joka ujibu. Ya bo tishila tilo universite. Vena katifumbwa ekoli ya mshinji. Ekoli ya mshinji. Garjo renga ekoli ya public. Yira uforsewa ilekeziwa. Ikeze ilikoli prive nga zuko vlungabu na haini ikoli prive. Ika uka itujibu. Kena uka nyumba za toli na nyumba ikaka itujibu. Nane ilikoli joka njema ya prive. Risaidi ya sirikali nga unayifarwi. Ya husaidia za ikoli prive. Ika nga saidi yao. Wana wasome wa unresivansia. Shali ujati mwonde ni nyi wa Komori. Mambe kaya Komori nge tabi hao. Ya Komori nge jima na uhakuhu. Batilo nyimani lazimu stikaye. Banga wanabuzifanyo mwenti inu za vulma. Ni mwabia ni kaya ye mrujo hunda ndi ya staik. Amwabu ntike raisi. Wahe ahli ya hangu. Ntike raisi wa mji wa hangu. Ntike raisi wa liba vula hangu. Shanike raisi wahe Komori ntipia. Ye nzuwani, ye maore, ye mwali. Nengazija wa kiwanru, wa usawa. Nifanyo kaya haki handani ya he mwananti. Mwananti ya loshida. Namniko aminifu. Ba ye falsafa kisiasa na yuhunda ni mongozi. Na yunga mdengo miyadi ya edamu ya mungozi. Ya tishia mwana janza langu limu. Wakati na kamtozi mguwa uliliwa. Ukanga mjodunga ifalisafa. Ya heza kanjema wakati wae rizurumie. Vesi na kandi wazi kema bazazi wa hentino. Wasaidilwa harumaze la duan. Wasaidilwa harumaze nyushuru. Ili wazaliseazi watiwa nanti wapueze bei. Iyo de fikra nlo niyo ili ntowe Komori. Harumatabu hususwa wa mpango wa ndani daula na wamba ritoe kwa Komori harumanyimani ritoe mwa utakabarifu ritoe humawoneana nike raisi karibu nuananti daula domba raisi normal vesi na ukaya nga mjoka uonia wa Komori shanika karibu nao nga rijo undana mozindoni reundana umazehazi haini mahala rikaye hizo ndi ni utajiao hanyu wa Komori mjue kangami wa mjano wa nazi mawatuwa ninga muaminu kamungu mjonke furuswa hiyo wana mombao ilirto ntio galini liliyo riwombe mnyezi mga badili walo prizuwa na nyasi mungu ya watowe bangwa watambi hao mnyezi mga jele rikane imani ya wanzana rilaranti rankuini rikane sirkali za loja za livia nadia mnyezi mga jele kasi wano joka uafikiana rije ranzane umwentinu risulishe renti ulivia nadia badia kazina uwasulisha na intinu kena huenda kwa mjuja ekonomike na huenda vetina sharia shakansi shilo irahafu na uaminifu wa Komori wa uaminifu ilo nizo na mtani wa Komori watukufu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.